Kuelekea mchezo wenu mkubwa ama mchezo wa kwenda kuokota kikombe, leo mnacheza na Kagera, ambao mchezo huu ukishamalizika ndio utaamua kwenda kukutana na mtani wako. Unafikiri mchezo wa design gani siku ya leo, na ukiangalia katika mchezo wote mlikuwa mkikutana naye Kagera huyu imekuwa ni migumu sana, leo mtatoboa? Kwanza kabisa naomba nikanushe kuhusu mchezo wa kuzungumzia kwamba naenda kukutana na mtani wangu. Mimi na huyo mechi ilishaisha, hakuna mechi tena. Inaishaje? Kuhusu swala la kuisha, tarehe ilishapangwa. Tarehe tuliokuwa tunaitambua sisi ni tarehe 15 ya mwezi wa 6. Hiyo tarehe nyingine sisi hatuitambui kama mashabiki wa Simba. Na kama kuna naye itambua basi ni yeye, sio sisi mashabiki wa Simba. Tunayoitambua sisi ilikuwa ni mechi ya tarehe 15. Kwa hiyo kama haikuwepo ilikuwepo, sisi hiyo hatuitambui, tarehe ilishaisha, basi mchezo unaofuata wa hiyo tarehe 25 hatuutambui zaidi ya mchezo tunaokutana leo dhidi ya Kagera Sugar tarehe 22 ya leo ya. Lakini sasa ukija kuangalia sasa, mlishaenda mkakaa chini pale na Rais Mangungu huko nje na huko JSM pamoja na viongozi wengine wamezungumza, ameisha, ndio mpaka Yanga akaja akatangaza kwa mechi hipo. Nyie kwa nini hamtaki kutangaza dakika? Rais kashachangia haraka, kashatoa neno lake. Kwanza kabisa mpira una rais wake ambaye ni Wallace Karia, na pia Simba ni ya wanachama, sio ya mwenyekiti wa timu wala katibu wa timu. Kwa kilichokuwa kinatakiwa kwanza kabisa, lazima kungekuwa na kikao at least hata mwenyekiti na mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba. Kwa hapo ndo sisi tungeamua kwamba bwana mzee, tukubaliane na mechi, je, itakuwepo au haitokuwepo baada ya kuahirishwa mechi ya tarehe 15. Kwa kama alienda kukaa kikao, alienda kukaa yeye, haijakaa Simba, ameenda kukaa Mangungu, mwenyekiti wa Simba, haijakaa Simba wala bodi ya Simba. Lakini pale Mangungu yupo pale, yeye ni mwenyekiti wa Simba pia. Sawa, ni mwenyekiti wa Simba, lakini pia mwenyekiti bila wanachama, mashabiki bado sio mwenyekiti. Kwa sababu ni mpaka anakuwa mwenyekiti kachaguliwa na wanachama, si ndio? Yeah. Kwa hiyo sasa sisi kama alienda kuamua yeye kama yeye, hiyo itakuwa ni yake yeye, ni mechi ya Mangungu, sio mechi ya Simba. Utategemea Mangungu akaenda kucheza yeye pale? Yawezekana akaenda kucheza yeye, sio Simba. Jeshi la mtu mmoja. Jeshi la mtu mmoja. Kama atapambana akapambana, lakini hakuna timu ya Simba. Simba mchezo wake wa mwisho ni leo tarehe 22 dhidi ya Kagera Sugar. Basi hatufahamu mchezo mwingine utakaofuatia zaidi ya hapo. Hapo itosha kusema kwamba msimu huu mmezamilia kumpa mtani wenu bwana ubingwa mapema kabla mjakutana, kwa sababu za chini inaonyesha kama vile mmepania kama mchezo msicheze, maana mnaweza mkabomolewa labda afu mkaangalia tena anachukua kombe kwa mara nyingine tena. Hapana, kwanza hakuna Yanga ya kuifunga Simba hata siku moja. Hamna Yanga ya kuifunga Simba hata siku moja. Hilo wapigeni mfululizo. Hilo alitupiga mfululizo ni namna tu ya mzunguko wao. Pia Simba haikuwa bora. Ukija ukiangalia kama mechi yetu ya mwanzo kabisa kwenye ligi hii ya 24-25, ile mechi ile kwamba ilibebwa zaidi na referee. Ila Simba aliwini kila kona, lakini kuna baadhi ya penalty pale kama 2-3 za Kibu Dennis pamoja na huyu dogo Kevin Kijili kama 3 hivi ambazo tulinyimwa. Yaani kwamba ule mchezo referee aliamua kumuua Simba, lakini ule mchezo ulikuwa wa Simba. Kwa hiyo niseme kwamba Yanga hana ubavu wa kuifunga Simba kwa hivi sasa, na hakuna referee kaamua vipi mwenyewe, umeona? Clear kabisa. Hakuna ushindi pale, ni ushindi wa dhuluma. Ushindi wa dhuluma ambao waliamua bwana Kayoko kwamba amue kuwapa Yanga basi, lakini Simba hakuwa na Yanga hakuwa na ubavu wa kumfunga Simba kwa siku ile. Hiyo mechi moja. Hiyo mechi moja. Mechi zingine? Hizo mechi zingine tuseme kwamba kikosi kilikuwa kidogo zohofu, akikuwa kwenye ubora ule ambao wa 24-25. Kwa sababu nyingi tena. Hizo sio sababu nyingi. Basi itosha kusema basi msimu basi tukakutana naye tufute zile makosa mliokuwa mkiyafanya. Hapana, kwanza kabisa ukija ukizungumzia kuhusu swala la Simba na Yanga kukutana na kufungana, Yanga pia ashafungwa mara nyingi sana na Simba, na Simba ashafungwa na Yanga, lakini kwa msimu huu sisi tunasema kwamba Yanga hana ubavu wa kumfunga Simba, labda atafute refa wa kumtengenezea mazingira ya kuifunga Simba. Yaani Yanga msimu huu haina ubavu wa kumfunga Simba, labda atafute refa wa kuifunga Simba. Wa kumsaidia ili aifunge Simba, kama mechi iliyopita ambao alimsaidia Kayoko, aliwasaidia kwa akamfunga Simba, na mpaka kabati mbaya tuseme au nzuri, Kayoko alifungiwa kapotea karibia miezi 6 kaja kuonekana kwenye mechi za hivi karibuni tena, nadhani sui na Tanzania Prison huko, sui na nani huko. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa labda pengine ni kuweke wazi kuhusu swala la ubingwa kwa msimu huu, Simba bingwa. Simba anakuja kwa bingwa wakati mechi hamtaki kucheza. Na huyo Yanga atakuwaje bingwa kama hajacheza na Simba?
Si anacheza tarehe 25. Mechi ilishachezwa tarehe 15. Tarehe nyingine sisi hatuwezi kuitambua. Hata 15 ngupeleka timu yangu. Yaani ngufanye chochote yani. Na je, uliona kuna taarifa yote labda kutoka kwa viongozi wa Simba? Sijaona. Basi utaratibu ndo huo. Mechi ya tarehe 15 ndo sisi tuliitambua, mechi ya tarehe 25 itaitambua bodi ya ligi, sio sasa hivi ndo bodi ya Yanga, sio ni bodi ya ligi, sio vipi, sielewi utaratibu. Sasa ipo majina mengi Yanga. Hapana, kwa sababu kila analoliamua Yanga ndio linalotakiwa lifanyike. Sasa kama ingekuwa kwamba kinachoamuliwa na bodi ya ligi na TFF ndo kifanyike, basi tungeona mazuri mengi, lakini chochote kinachoamuliwa na Yanga anatokea tu from nowhere. Msemaji wao anasema kwamba sisi tutaangalia nani mwanaume wa kutunyang'anya sisi pointi na kuwapa hao watu wengine. Tunataka huyo mwanaume ajitokeze kama yeye ni mwanaume kweli. Sasa alafu hiyo kauli inanyamaziwa. Tumeona hata kamati ya masaa 72 haijafanya chochote kuhusu hilo swala, na wala hakuna chochote kilichozungumzika baada ya yule msemaji wa Yanga kuongea hivyo, si ndio bwana? Lakini hata sisi tumeamua bora tunyamaze. Itajulikana kwa sababu tarehe tulioitambua ni tarehe 15. Kwa upande wa pili itoshe kusema kwamba Liwalo na Liwe msimu huu. Msimu huu licha ya Liwalo na Liwe, naweza nikasema kwamba ni hivi, Simba imejikamilisha na imejitosheleza. Kwanza ina kikosi kipya, ina wachezaji wenye quality ya juu, ila kidogo yani kwamba kuna kuangushwa na waamuzi wa ligi hii na waendeshaji wa ligi hii kutokana tu na mambo yao ya hapa na pale ya zamini usioeleweka. Unakuta baadhi ya timu zikikutana na Simba zinatumia nguvu kubwa kucheza na Simba, yani hawachezi ule mpira wa mafunzo, wanacheza ule mpira kama vile wako jeshini, yani wanacheza kwata, sio mpira wa kawaida. Swala la waamuzi umenigusa. Wachambuzi wengi wanaongelea kuhusu hilo swala kwamba msimu huu Simba mpaka kufika hapa, hii nafasi ya pili aliyokuwa nayo ilikuwa haimstahili, angeishia hata nafasi ya 5 na Yanga dakika kwa shatangazwa ubingwa mapema sana, kwa sababu mechi zote ambazo Simba amecheza nyingi amebeba na waamuzi. Unakubaliana naye? Mimi sikubaliani na hilo. Kwanza kabisa labda niseme hivi kwamba kwanza kabisa wachambuzi wa Tanzania ni tuna wachambuzi wa kuhesabu, na pia wachambuzi walio wengi hawatambui hata maana ya mpira ni nini. Sio, umenielewa? Kuna baadhi wapo vijana wengine hapa wako EFM pale, kuna dogo moja sijui Hans Rafael Daudi yuko hapa Clown FM, kuna mtu mmoja sijui yuko kituo gani alikuwaga Azam akafukuzwa pale. Hao ndo wachambuzi ambao wanaiharibu soka ya Tanzania, kwa sababu ni hivi, mpira hata hiyo Yanga labda kama ilikuwa bora mwaka jana, si ndio? Lakini kwamba mpira sio lazima uwe bora kila siku. Kupitwa ubora na mtu aliyokuwa nafasi ya 4 au ya 5 au ya 3 ni swala la kawaida, inategemeana na usajili wake, kasajili vipi. Sawa sawa Kuhusu swala la Simba alifanya usajili mzuri, na ndio maana leo hii amekuwa nafasi ya pili kwa ubora uliokuwa bora, kwa kupishana na pointi moja tu na mpinzani wake ambaye ni Young Africans. Lakini na hiyo ndo imeleta sosi kubwa mpaka wachambuzi wanaamua kulanguliwa tu kwa pesa 2-3, wanaamua kwa machawa wa timu kwa sababu ya ubora wa Simba. Simba ubora wake haujaja kimasiala. Si unanielewa? Ubora wa Simba umekuja kutokana na fedha iliyowekezwa na rais wetu Mo Dewji. Wachezaji wenye quality, wachezaji wa hali ya juu, wachezaji wanaojituma, na ndio maana leo unaiona Simba kwamba imeimarika mapema. Sawa. Wachezaji wa kuokota si hatupo tayari kuwa nao, ndio maana bosi wetu sisi tulimweka wazi kwamba lazima asajili wachezaji ambao wa quality ya juu. Nani anaokota? Kuna watu wanaokota wachezaji wao, wanawapa mikataba ya miezi 6 hapo upande wa pili hapo. Ndio hivyo nakwambia. Kuna watu wanachukua wachezaji hapo miezi 6 mkataba, baada ya muda wanaanza kusumbuana tena kwenye usajili hivyo. Si hatujaribu mchezaji, sisi tuna scout ambao waliokamilika. Mchezaji sisi hatumleti kwa majaribio, mchezaji tunamleta kwa ajili ya mechi na kwa ajili ya msimu wetu kwamba aendeshe kipindi chake vizuri. Kumalizia mchezo wa leo, so tuone Simba akiondoka na matokeo yenye nguvu zaidi. Hapana, pia kwanza labda niweze kuweka wazi kuhusu swala la matokeo ya zaidi. Simba ataondoka na ushindi mzuri kabisa wa kuanzia goli 5. Yani tena ni 5 bila, sio 5 labda pengine na chochote, ni 5 bila. Hii ni clean sheet inaenda kuongezeka kwa Pim Kamala. Na pia nitafurahi sana kama mwalimu atatusikiliza vizuri, asijaribu kikosi. Inatakiwa aweke tu kikosi kizuri, kwa sababu ni mechi ya mwisho akiwa nyumbani hapa complex wapi Mwenge hapa Kinondoni Yes. Kwamba lazima apangilie kikosi kinachoeleweka ili tufanye vizuri, kwa sababu mechi ya leo kwanza ina ugumu fulani kutokana kwamba hawa watu licha wanaenda kushuka daraja, huwa tukikutana wanakuwa wana usumbufu kidogo, lakini sidhani kwa mechi ya leo kama wataenda kuleta usumbufu, tunaenda kuwashusha daraja rasmi. Mapema. Yani kwanza dakika ya 30 watakuwa wameshaumia goli 3.
Zote hizo. Na ningependa sana kwanza kocha wangu leo amtumie bwana mdogo Lada Kijuma Chasambi. Mdogo wako? Yeah, mdogo wangu mwenyewe. Yeah. Amtumie ili aone afanye kile alichokifanya kule Kagera cha kutoa assist 3. Mpira amekuahidi nini wewe? Naam? Amekuahidi atafanya nini? Yaani mimi alichoniahidi mdogo wangu, nimetoka kuchat naye muda so mrefu kwamba brother, mimi wapo kama nitakuwa kwenye lineup kikosi cha kwanza leo nitafanya makubwa zaidi ya yale niliyoyafanya uwanja wa Kaitaba. Yeah. Shukrani. Asante.